Siku ile kanisa itanyakuliwa hivi. That same day, the world ruler wa one world order ataingia into power. That same day, serikali zote duniani zitavunjwa. Utawala utakuwa wa kiongozi mmoja wa dunia. Alafu kwa sababu watu watakuwa wamewekwa computers ndani yao bila wao kujua, siku hiyo akitaka kuongea na watu ataongea vile Mungu huongea ndani ya watu. Eh? Wanaita telepathically. Ndio kama ni telepathy, yani kama mimi na wewe na mwingine hivyo, inapigwa ka message kanaingia tap. Sisi wote tunasema tunaitwa Kawa West. Yaani tunasema kwa sauti moja tunaitwa kule Kawa West, kuna kwa kiwanja. Ha? Watu wote wanaenda. Yaani ndio maana akisema ni yeye ndiye Mungu watu watakubali. Atakuwa anaongea, ana si hahitaji simu. Hahitaji simu na hahitaji television. Atakuwa anazungumza. Kila mtu anamsikia kama vile kompyuta inasikiaga ikiongeleshwa. Ha? Wale watu wanaona wachungaji ni wajinga fulani hivi wenye hata hawajui wanachosema, subiri. One day very soon, very soon, very soon, I'm telling you, kuna watu wengi watasema, I wish I knew, I wish I listened to my pastor. Because where we are, it is only the true pastors wanasema maneno unaosikia nikisema. Maana ukweli wa mambo ni kwamba ukiongeaongea hivyo watu wengi hawatakupenda, kwa sababu wengine washaingia kwa system ya kiushetani. And so wanakuona ukiwa an enemy simply because you are telling them the truth.